Huyu ni jangili wa majangili juu ya magaidi mbele ya magaidi wa kivirus. Huyu ni mnoma kuliko HIV virus. Huyu ni mnoma. Mnoma wa wanoma juu ya wanoma. Huyu ndiye babu ya kina tuberculosis. Huyu COVID-19 the virus wa mavirus juu ya mavirus. Na kwa hivyo ndugu bishi brada wapinzi watazamaji, na virus zote zinakaa kama protein. Yaani protein kitu hapa basi iko na mafuta hivi. Na ukinawa mikono bila sabuni hauwezi kaangamiza hii virus. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano ukawai chukua mafuta, mwanzo virus ni kama protein na protein kama mafuta hivi. Ukaweka mafuta kwa maji inahuaga basi inaloweka tu pale juu. Lakini ukiongeza sabuni ufanye design kama hii mafuta. Unaona? Kwa hivyo ukiweka sabuni plus maji unawe, unaweza angamiza hapa basi hii COVID-19 virus. Unaona? Kwa sababu sabuni na kuwaga na molecules zenye huwaga zinakuja zinangoa na zinatoa na zinafutilia mbali nguvu za virus hii COVID-19. Kisha ukinawa zile mabaki zingine zote zinachomoka na unabakia basi bila shaka pale wewe kwa msafi kabisa.